Tamanzi tumefika na tunataka kusema tumetoka kule upande wa naitwa watamazaji ama matamalaji. Sasa hata haieleweki. Matamalaji wacha tumwambie. Eh. Tuko katikati. Shie. Ya mulima. Chomo pi. Na pande ile kuna mulima. Eh. Iko Kiambu. Eh. Pande ile kuna mulima. Eh. Iko Kajiado. Eh. Pande ile kuna mulima. Eh. Iko Rift Valley. Eh. Sasa tuko katikati yao. Shie. Alafu akitukamata. Eh. Naenda pande ile nyingine. Eh. Unakaa pande ile nyingine. Saba wewe utakamatwa. Alafu mimi hapa dawa za miti. Eh. Alafu saidia maandazi. Alafu yeye anasema jini ya maandazi. Alafu si umeona hii muti? Hii ndio tunatengeneza nayo dawa ya maandazi. Sisi tumekuja hapa kutafuta dawa. Na hii ndio ile watu wa news wanasema adhuri. Eh, mola hii ni nini?